Nao familia moja kutoka kijiji cha Bumini, eneo bunge la Mumias Mashariki katika kaunti ya Kakamega, inaishi kwa hofu baada ya msichana wao kupotea mwezi Juni mwaka huu. Inaarifiwa kuwa Susan Wambui mwenye umri wa miaka 20 na mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika chuo kikuu cha Kibabi kule Bungoma alionekana mara ya mwisho tarehe 8 Juni mwendo wa saa 9 jioni katika afisa naibu kamishna wa kaunti kule Shianda alipokuwa kwenye mafunzo ya muda kuhusu taaluma zake. Juhudi za kumsaka Susan zimekumbwa na changamoto hasa baada ya mawasiliano ya simu yake kukosekana, huku maafisa wa DCI katika eneo hilo wakifanya kila wezalo kumpata.